Karibu katika makala maalum ya ulaji uroda. Wengi wanaita nginyo, utumbukizaji, kutoa dry spell. Ukipenda inaitwa kutoa baridi. Nginyo. Come, baby, come. Roda, Masi, Natalie na wengineo wana ushuhuda wa kudhibitisha ya kwamba nayosema ni ya kweli. Hizi ni baadhi ya instrumenti zinazotumika kutekeleza jambo hili la ulaji uroda. Ni bayana kuwa mtaa huu ni maarufu kwa ulaji uroda. Neno dry spell huku halitumiki kwa kinywa cha yeyote, kunyeshaji wa mvua na vingine vyote. Havituzuii nyumba zetu kuwa za tope, maana uroda unaliwa wakati wowote na sehemu yoyote. Unavyotazama miti iko hapa na inatumbukia kwa wowote wanaotaka kutumbukiwa na miti. Karibu, njoo nami tuongee na watu wanaotekeleza jukumu hili la kupa watu miti ya kutosha. Njoo nami. Ninafiche na wale ambao wanatekeleza jambo hili la uroda. Na hivi tunatirimusha sauti zetu maana shughuli zinazoendelea ni za kimaana. Vitanda huku vina milio tofauti. I'm jumbo. Tumefanya utafiti wetu na tumegundua kwamba katika mtaa huu vijana hawa nyinyi ndio mnatekeleza ulaji uroda. Hii mtaa ni mbaya, acha na kina roda cheki huyu. Nyinyi ugonga vitu mbaya sana. Katika mtaa huu na ulaji uroda huko sisi tunagonga vitu. Huko hiki kijipa. Game. Kwaje kwamba kitu ni mali safi. Sikia wewe utaambia nini? Kwa kuna cha mali, mali ni mali. Wewe kwani mali si ni mali? Ikuwe safi, ikuwe chafu, bafua. Utewe na kama. Ni ukweli wanavyosema usafi tuachie samaki ama namna gani? Unaenda na hata samaki ni safi na inanukaga kikufa. Usafi vitu gani? Kitu vile inakuja. Game kijipa unachangamka nayo. Hata na mambo ya usafi bro. Umekuja hapa kulana home science anasema kufanya nginyo. Huku tu ita nginyo. Ba ba ba. Hata na mambo ya usafi. Funga shogo. Na sasa ningependa kuuliza vipi body count kama nyinyi? Sasa unapenda kuuliza vitu gani? Za body count ya nini? Unasema body ya nini? Si watu wamehesabiwa dunia tunajua sivyo ni bilioni ngapi. Sasa unasema body count ndio. Na moto ripia. Body count ndio. Mi body count mi usabu ni mtu alinipiga ngumi te mingine. Hiyo ni body count. Body count unakuja kwa sababu body count kwa kitanda kwani ni mathematics ama kwa kitanda. Tunaenda usabu kwa shule. Kwani kusoma ni kusoma. Hizo vitu hata hizo kusikia umsadi body count. Body count ujinga. Kama wewe sasa ni nani unayetaraji ama kwamba unaweza taka kupata nafasi ya kumla uroda katika tuseme hapa baadaye. Hapa baadaye kuna umse huu madafanya nitagua Rosary huu sijua huko Tanzania. Anajisikia gabadka. Huyo nikiweza mpata hivi. Huyo na huyu mwingine huyu mwenye anataka aje King Kalala. Nasikia katijua anatisha wanaume nini. Huyo nikiweza mpata at defend it sijui King Kalala. Anaweza kwa atie kama nini. Huko kitupia tunapapua. Mnajaribu kusema hamuogopi sauti yake kwamba inakaa kama ya pikipiki. Kigani huko tunaendesha hadi boxer tumeba zingine. Wewe unachapa sauti, unachapa sauti. Sauti unachapa kitu. Tunakugonga. Wewe kwanza mwambie ni mlete base. Mwambie ni mlete base ndani. Hai unasema nini wewe? Na mnaweza aje kuhada. Tunasemaga aje hata na mambo ya kuhada. Huko asiye tunyume na tulivi. Sisi tuvi nyume iko chini. Huko tungia kwa nyumba unajaribu usujudu lakini ukisujudu ndani hivi pia naye ndani. Ndio unajiko Kenya ni mastingo. Kwenye ukuta karibu hivi unajishikilia tu. Vipi mnahadaa wasichana ambao wanakubali kuja katika mitaa kama hizi zenye zinakaa kwamba hamna hela? Mauru ni mauru, atazidi kwa mauru. Cheki huyo mzee, sikia nyumba una hela, una hela gani? Kwani hela inagonga kitu? Shughuli unasema ka show me game pafua tin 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 pita nayo. Hii ndo walisemaga Babylon unadai tu Potmo. Sawa. Hiyo Potmo ama namna gani? Hai huko ni Babylon unasema Potmo vitu gani? Hai huwa anasombea nini huyu? Huko tuna hiyo umesema kuhada.
hizo ma underwear hizo tunawaandaa mbaya. Usiati ukiona tunaishi hii base hivi, msina 90 wanyonge huku. Huku tu wa ima game. Huku tu mwambie uwe tu wa ima game. Ai. Namba ni ngapi? 7. Tambaga tilibi that sijui njugu ndo ongeze libido. Ukiwa tu hivi team natural hivi, mcheki kimauru ki steady. Piga maka sema chelala ya Raila Moludinga huku. Kwanza unakaoneza kwa na system super yes, tu connect hivi. Uko na mbaka hapo. Wacha ujinga tukonnect wewe. Tukonnect na ujinga. Tukio mzee huyu anatambia nini huyu? Energy Radio.